Jaji wa mahakama kuu jijini Nairobi, Lawrence Mugambi, amebadilisha hukumu na kifungo cha miezi 6 jela ya naibu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli. He has revealed to this court from the bar that the missing persons have now been released, and all I should do is to allow Mr. Masengeli to confirm that he has complied with the orders of habeas corpus so that these proceedings can come to an end. Additionally, he has argued that Mr. Masengeli has filed two applications before the Court of Appeal where he has appealed against a conviction and sentence, and one where he seeks an order of stay of these proceedings. Mr. Dan Manzo has argued or submitted that the court is now functus officio since the jurisdiction of this court now rests with the Court of Appeal, has now been vested with the Court of Appeal following the filing of the two appeals. Jaji Mugambi amesema ameshawishika kwamba Masengeli anajutia kitendo chake baada ya kuomba msamaha aliwasilisha mahakamani ili kuondoa kesi ya dharau ya mahakama anayokabiliwa nayo. Alisema ni ya mahakama hiyo si kumwadhibu Masengeli, bali ni kuhakikisha hukumu hiyo inarejesha heshima kwa mahakama. The court nevertheless considers it desirable to impose a coercive order as opposed to the punitive order. In this regard, Mr. Gilbert Masengeli can avoid serving the sentence if he complies with the direction to obey the court summons. I thus suspend the sentence for 7 days only. The acting inspector general can redeem himself by availing himself before the court in person to answer to the issues he has been avoiding within 7 days. In default, the sentence shall automatically become effective. Having stated as much, and the contemner having availed himself before the court, before the lapse of the 7 days, I would be going against my own orders if I deny him audience as urged by the LSK. This is a court of justice and must act fairly at all times towards those that appear before. Ili kujisafisha mwenyewe, Masengeli alitoa maelezo ya kiapo kwa nini hakuweza kufika mahakamani mara 7 alizoitwa. I would like to apologize to the lordship and the judiciary for the events that have transpired leading to the orders of this court. My Lord, I respect you and all our gods for the good work that you do to uphold the rule of law. As a police officer, it is my duty to enforce court orders and ensure that court orders are obeyed. Masengeli alisema kuwa kesi hiyo ilimkuta akiwa katika ziara ya masuala ya usalama wa taifa na wajibu wake wa kuhudhuria mahakama ikawa ni vigumu. Baadaye Jaji Mugambi alijiondoa katika kesi hiyo na kupeleka swala hilo kwa jaji mkuu ili kuunda tume ya majaji watakaosikiliza kesi hiyo kufuatia maombi zaidi yaliyotolewa na chama cha wanasheria nchini Kenya. Kevin Sewe, Mwanzo TV.